Takriban mwaka mmoja baada ya Mahmoud Abbas kujiunga na FC Leopards, wakati huo ikiitwa Baluyu FC mwaka 1980, Baluyu kwa mara ya kwanza ilishindwa na hasimu wake Gor Mahia na kupoteza taji la ubingwa wa Afrika Mashariki na ya Kati kwenye finali mjini Blantyre nchini Malawi. Nakumbuka ilikuwa mechi moja ngumu sana. Mpaka half time tunaongoza goli mbili kwa bila. Jambo la kusikitisha, Gor Mahia walikuja from behind wakaja wakashinda 3-2. Ya 3-2 walishinda, ambao jambo moja la kusikitisha sana. Iliwalazimu wachezaji wa FC Leopards kusalia Malawi kwa muda wa siku kadhaa ili kukwepa shinikizo. Sisi tukabaki Malawi, Gor Mahia wakaja na first flight na JJ ilikuwa anakimbilia kuja kufanya exams. So lile lilotokea hapa Masiga alinielezea baada ya wiki hivi. Alikuwa akitoka na machozi alipofika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta. Mwanzo ule umma uliokuwa hapa na ile pressure aliyokuwa nayo JJ. Lakini uzuri mmoja, JJ very strong hearted, akashuka nao Gor Mahia. Aliporejea nyumbani ya bas, shinikizo alilopata nusura staafu kandanda akiwa na umri wa miaka 20. Lakini pressure niloipata ilikuwa pressure kubwa sana. I couldn't take it. Mimi kufika hapa ile pressure nilikimbia Mombasa. Kufika Mombasa nikakaa siku mbili tatu kule, nikamuelezea babangu nini kimetokea kule Malawi. Kaambiwa na mimi kurudi Nairobi, surudi tena bwana. Na hapo nishapatiwa kazi East African Airways Nairobi. Lakini kama sitaki tena kazi wala mpira sitaki, maki ile pressure nimeiona ile siku nikishuka hapo ilikuwa pressure moja kubwa sana. Lakini wiki mbili baadaye Ingwe ilikuwa na nafasi nyingine ya kufungua ukurasa mpya na kujiondolea aibu. Siku ya pili Jumapili ilikuwa ndio dabi. Uwanja mzima unalia lule lule. Lule ndio alinifunga bao ya ushindi Malawi Blantyre. Wewe amini usiamini, uwanja ulivyokuwa umejaa na uwanja mzima unalia lule. Mimi nilikuwa jofire. Lakini Mungu akasaidia tukashinda goli 3-1. Na tukaenda mpaka tukashinda ligi unbeaten mechi 22 nakumbuka. Hata hivyo Abbas almaarufu Kenya One mwenye umri miaka 64 sasa anajuta kufungwa na Gor Mahia. Najutia sana, maana ilikuwa mwanzo ulikuwa timu nzuri sana mwanzo. Alafu pili nilikuwa nishafunga mechi mbili mfululizo. Kwa nini mfungwe finali? Na ilikuwa sija concede hata goli moja. Hata goli moja ilikuwa clean sheet mechi 6. Lakini mpira ni mpira. Tukapoteza goli 3-2 ambao mpaka leo mimi inaniuma sana hiyo. Kulingana na Abbas, kuipatia Gor Mahia ushindi wa kwanza wa debi la mashemeji ni swala ambalo lingezuiwa. Najutia, maana ilikuwa kama ninavyokuambia mechi mbili nimewafunga hapa. Nimewafunga Lilongwe goli mbili bila, goli moja bila, alafu tena tunaongoza goli mbili bila, I mean wakaja kutoka nyuma mpaka 3-2. How will you feel afikiri wewe? Na ni dabi. Miaka kadhaa baada ya kufungwa nchini Malawi na Nation Olwoch almaarufu Lule katika michuano ya kutua taji nchini humo, bado mchezaji Mahmoud Abbas ambaye sasa hivi amestaafu anasema kwamba anajutia kufungwa na Lule. Jeff Mogire, KTN News.